itab kolen ci logoy jota ibunen koindo yita sait tamanota ne bokos kolen age logoy kala ko ga ko much ko monke go boti ga bande go go bune komas tan boti ndire tin county ne bonandi ago go chist kurget kurse sergali tabe mone ko gergo le kai geron ci ite gata ko tenge agne gi much ko tach mbole ya ci magor horon ko mun chago shaga sergali na tok ne bo NCPB nge nyoron amoseram ko rowe ci misanga go bolle ko ge chotaka Amwa pita kemi gole, koko ruwe ba shet piyes na baga wakwati shet kiprono rono, kosup kak neto mago ipka kwa utika lak tukul na baga wakwati compensation kwa batik, chegi al mbole ya kukun chage shek apsere gali, ek mwa et kole, koko nyora senet neo kwa batik. Kama jwa sam president, mi te chita nga lega bi ministeri na baga gaja. Amwa ji tutorit siro nga lega piyes ak siyes. Tenda, no koko ito piyes. Nga lega tukul, kosapotek na baga piyes, komaje ko barji cs gironguno ngalega bole kungiwunguno ko utindrede komabitya bande ko batum bande ko mengeje neangot ndo deficit ni tindrede gire le tindo shida bigap tindrede au ngalega bole chegushi ngeninyele backbone na bayen nande ko kirkacha kimeje ke somen enga kirkacha ko takyeri sach kene gele ngungunye kuna mega bolea jaga kuku among girongu no last year teata ya ko gogarara tisi angu no mi ngale keje ngapsa chingile ni roga psa ko mo goitore ti kap kolenji asa ko tamne bolea jaba jai kamwa kene ni mbutu ko muntindret ko le tap ko golbande ko boshe bolea ci bali ni mitengon ko bun jage se gatsa de gani ko wendi ko nyur wasenet no ko pati ko subka ne ko birregi to bande kangambar vile dulipanda kuna hii mahindi yetu yengine imekatalia chini haiyasonga hata ime iko na papo kala na ukiangalia haina afya hata kidogo. It's like hiyo mbolea ilikuwa totally fake, sababu haijasaidia mimea yetu, na naona ni kama tutakuwa na hasara, sababu itabidi tulime tena tupande upya na itakuwa ni gharama kubwa. Nafikiri ingekuwa tuwe compensated haraka iwezekanavyo, kwa sababu season inasonga na hii mahindi imekatalia chini na isongi hata kidogo. Ukilinganisha na yenye nilipanda wakati moja na hiyo, hata uwezi ukaamini. Hii imekatalia chini, ingine imeenda yenye nilitumia mbolea ya mafuno. Kwa hivyo tungeomba serikali iwe imetucompensate ni kama jana, hata sio kesho, sababu saa hii tutaenda hasara na mavuno yetu vile tulikuwa natarajia imekuwa affected na hiyo mbolea, sababu season zote tumekuwa tukifanya na mbolea yenye iko sawa na ina mimea yetu inanawiri vizuri. Kama arabit ko bun lel gote teng dinire et kole ta go ko mago nyor ka pati ge sutik chamya che ne nge nyini ko sukke ya ne to mago ti ga manu serali ta bi moani ko gach ka pati chat ga garnet ko sukke ya ka to lele yue che ya chen sasa mahindi lipo mea. Inaonekana vile yule mzee wa kwanza alionyesha mahindi iko na kala ngine. Sasa tukashangaa, juzi tulikuwa na furaha ya kwamba wametuletea mbolea bei rahisi, kumbe tunanunua mchanga. Sasa tunashindwa, wenye waliadhirika na hiyo mbolea watalipwa, alafu kwa vile hata kazi imeharibika, sababu hata chakula hatutapata, school fees hatutapata. Kurudia mahindi kwetu hapa inaenda na season. Saa hii tunaelekea mwezi wa tano, haitafanya kwa maana kurudia ni hasara kabisa. Heri compensation, kwa maana hatutapata kitu. Ukirudia mahindi mwezi wa tano ni matawi tu, itakuja kama miwa. Mwenye ametuletea hii maneno ya kuleta mbolea kushi kushiaga mawe na kutupea, hata hapa sisi tuko na mawe mingi. Kama mbolea inaweza patikana kwa mawe, kumbe tungeshaka hii mawe yetu na ikuwe mbolea. Arbote njini ninyon TV kwa ngetege tindere tenkaunti ni banandi kane nyugu Amos Serem.